Na wenyeji wa kijiji cha Bulagi mjini Garissa wanalalamikia utepetevu wa kampuni ya kusambaza maji ya Gawasco pamoja na shirika la maendeleo ya maji ya kaskazini kwa kukosa kukarabati mfumo wa maji taka ulioharibiwa na mafuriko mwanzoni mwa mwaka huu. Derek Wanjala na taarifa hiyo. Wenyeji wa kijiji cha Bula Agri mjini Garissa wanalalamikia utepetevu wa kampuni ya kusambaza maji ya Gawasco pamoja na shirika la maendeleo ya maji ya kaskazini kwa kukosa kukarabati mfumo wa maji taka ulioharibiwa na mafuriko mwanzoni mwa mwaka huu. Wakazi wanasema tatizo hili limesababisha madhara makubwa ikiwemo magonjwa ya tumbo na mengine mengi, na pia imesababisha maafa. Saizi tumekuja Bapta the Flats, tumepata maafa ama tumepata magonjwa mengi ambaye ni tofauti, ambaye hata madaktari wengine wanashangana naye. Ukipelekea mtu mtoto huko ama mtu mzima, watu huwa wanajikuna, wako na ice problem, wako na mambo ya tumbo inauma, na hizo madhara yote inachangiwa na hii sewage. Kamati ya tatu ya kaunti ya Garissa imeingilia kati swala hili na kutaka kujua ni nini kiini cha sababu ya maji taka haya. Wanakamati wameitaka kampuni ya Gawasco na shirika la maji kurekebisha hali hii mara moja ili kuzuia madhara zaidi kwa ajili ya Bula Agri. Some of the things that we need to know is the agreements, who signed the agreements from when they were doing the handover, both from the Northern Water Works and also the Gawasco, were there all the department, the relevant department involved in the handover. Wakazi wanatarajia hatua za haraka ili kurejea hali ya usafi na kuimarisha afya ya umma. Nikiripotia Runinga Tandao, Dira ya Satatu, jina langu ni Derek Wanjala. Naam, tuangazia na ujiri viwanjani na kumbuka kwa habari za